wote ni marafiki wa huduma hii. Bwana wabariki, Bwana watende makubwa. Siku ya leo nataka kuzungumza kuhusu family altar ama raising a family altar, kuinua madhabahu ya familia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia aliye karibu na wewe family altar. Mwambie tena family altar. Mwambie tena family altar. Nataka kusema ya kwamba prayer is to express your desires in life. Anytime you go to pray, number one, kuna vitu ambavyo huwa tunataka kwa maisha yetu binafsi. Hakuna mtu hata hapo kimuuliza leo anataka kushindwa. Hakuna hata mtu kimuuliza leo hataki mazuri. So anytime God gives us an opportunity to go before him, number one, ni opportunity ambayo Mungu amepeana kwa sababu kuna vitu tunataka tupeane mbele za Bwana. It's an opportunity to express our desires before God. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hii season tumekuwa kwa fasting, na kwa hizo wiki tumekuwa mbele za Bwana, na kwa hii baada ya dedication nilisikia Bwana akiniongelesha kuhusu kujenga kanisa la nyumbani ama to raise a family altar. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema hivi, number one, palikuwa na mtu katika inchi ya Uzi, katika Job 1:1, palikuwa na mtu katika inchi ya Uzi, jina lake alikuwa akiitwa Ayub. Mtu huyo alikuwa ni mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Bwana asifiwe sana. Number 2, maandiko inasema hivi, tunaenda mpaka verse 5, inasema hivi. Tunaenda mpaka verse 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema hivi ya kwamba verse 2 inasema ya kwamba Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umefika hapo. Kisha ukazaliwa kwake, Bwana asifiwe sana, wana 7 na binti watatu. Maandiko inaongea kuhusu familia yake. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote upande wa mashariki. Inua mkono yako, sema baba yangu, baba yangu. Sema tena baba yangu, baba yangu. Sema tena baba yangu, baba yangu. Natangaza kwa jina lako na kwa neema yako Bwana, mafuta ya mali ishuke kwa maisha yangu, kwa familia yangu Jehova. Nitafanikiwa Jehova. Nitakuwa na mali kwa maisha yangu. Sitakufa masikini. Mali yangu iachiliwe. Utajiri wangu iachiliwe. Kama unaamini sema yes, I receive in the name of Jesus. Na wanayo huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila moja. Wao kwa siku yake nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu. Maumbu ni sisters, ili waje kula na kunywa pamoja nao. Tuendele. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilizopokuwa zimefumia, Ayub hutuma kwao akawatakasa, kama Biblia ni yako weka jina kutakasa. Ayub hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayub alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumfukuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayub siku zote. Kama Biblia ni yako piga maandiko pale kwa kijistari, ndivyo alivyofanya Ayub siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo kadhaa nataka tujifundishe mahali pale. Number one, Mungu anafanya introduction ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Ayub. Number one, maandiko inasema alikuwa anaishi katika inchi ya Uzi. Ni leo tunaweza badilisha inchi ya Uzi tuseme alikuwa anaishi Moisbridge, na mahali ambapo unatoka. Bwana asifiwe sana. Number two, anasema kumshuhudia. Uliza aliye karibu na wewe. Mungu anaweza kukushuhudia. Roho Bwana anaweza kukushuhudia. Sometimes tumeshuhudiwa na wanadamu. Tumeshuhudiwa na marafiki. Hata mimi kama mchungaji, kuna watu nimewashuhudia mambo yao, lakini hapa ni Mungu binafsi alimshuhudia. Number 1, alisema namna gani? Alisema alikuwa ni mtu mkamilifu. Number 2, mwelekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamshuhudia akasema ya kwamba huyu mtu alikuwa a perfect and upright mind. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mikono yako, sema baba yangu, baba yangu. Nisaidie kuwa mtu mkamilifu na mtu mwelekevu. Namba 2 akasema ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Akasema ya kwamba kulikuwa na roho ya ibada ndani yake. Kulikuwa na roho ya hofu ya Mungu ndani yake. Namba 2 akasema namna gani? Akasema na akatoroka uovu. One of the things that is killing the church today. Watu wengi ni kama tuna impress uovu. In fact uovu imekuwa mzuri kuliko ukweli wa Roho Mtakatifu. Nimeona watu wanaposikia kuna vitu mbaya mbaya ndio ukimbilia. But Roho Bwana anasema ya kwamba yeye alikuwa na hofu ya Mungu. Namba 2 anasema ya kwamba mahali popote palikuwa na roho ya uovu, hakutaka uovu, hakuikaribia. Nataka kuambia hata wakati tumekuwa kwa maombi haya, hakuna mwaka tumetubu kama mwaka huu. Tumetubu hata niliposimama hapa kwa madhabahu, Mungu akanielekeza kwa kitabu fulani ya toba.
Akaniambia Solomon mtubu. Sababu ninataka watu wamekamilika. Ninataka watu ambao wako na hofu ya Mungu. Ninataka watu ambao wanaogopa Mungu. Ukiogopa Mungu kuna vitu utakataa. Nataka watu ambao watafanya ushirika na mimi. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu, na akakuja akaongea mambo ya watoto wake. Akasema alikuwa na watoto, watoto saba. Na katika watoto wa saba walikuwa wanaume wanne na wasichana watatu. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna kitu kilitendeka mahali pale. Hawa watoto walipokuwa pale verse 3 anaongea kuhusu mali. Ukitoka kwa mali verse 4 anasema ya kwamba na hawa watoto walikuwa na family meeting. Ambia mwenzako family meeting. Mwambie kwa sauti family meeting. Family gathering. Walikuwa wanakutana nyumba kwa nyumba. Wakikuja kwangu leo, kesho wataenda kwa ndugu yangu Enoch. Kesho wataenda kwa ndugu yangu JK. Kesho wataenda kwa ndugu yangu huyu mwingine Deacon. Kesho wataenda kwa ndugu yangu wala. Wataenda wanazunguka family meeting. One of the things that is killing the church today. Familia hazikai chini. Ulizalia karibu na wewe mara ya mwisho ndugu zako, dada zako walikuja kula kwako lini? Ni siku gani uliwa host? Ukasema wamekuja mkutano ibada ya familia. Na hiyo kitu naongea kunua madhabahu ya familia, family altar. Leo shetani ametenganisha familia. Amevunja protocol za familia. Familia hazina upendo. Familia zina chuki. One of the things you must pray day and night. Hata kama tuko na watu sio wazuri kwa familia, ni watu wenyu. Kama hujasikia hiyo. Mimi najua familia zetu ziko na criminal. Ninajua kuna watu ni vichwa ngumu. Lakini ni vichwa ngumu wenu. Ni ndugu yako, ni dada yako. Sasa hawa roho moja tunajifundisha mahali hapa. Walikuwa wanakutana. Alafu wanafanya ibada, wanakula, wanakunywa. Kesho wanazunguka kwa nyumba ya mwingine. Kesho kuto wanaenda kwa mwingine. Kesho kuto wanaenda kwa mwingine. Namba tu, walikuwa wakiinvite dada zao. Hata kama pengine walikuwa wameoreka mahali, walikuwa wanakuja, wanakula, wanakunywa pamoja na wao. Mashemeji ambao mko mahali hapa na wandugu ambao mmeoa mahali hapa, mwaka huu tunangoja mtu alike. Hata usiposema amen nimemaliza. Tunangoja mtu alike kwa ibada za familia. Tunangoja mtu alike. Kanisa mahali tumefika, familia lazima ipone. Number 3, maandiko inasema ya kwamba baba yao, ambia mwenzako baba yao alikuwa ndio of the family priest. Ndiye alikuwa pastor wa familia. Nyumba zetu ambazo tunakaa, baba una uwezo, una mamlaka, wewe ndio kuhani wa jamii yako. Mama una uwezo, una mamlaka, wewe ndio kuhani wa familia yako. Baba alipoangalia wakizunguka kila siku, yeye ndiye alikuwa anatoa sadaka na dhabihu za watoto wake wote. Sasa hata leo tunatoa sadaka zetu, tumetoa dhabihu zetu. Uliza aliye karibu mahali hapo karibu na yeye, mwambie umekuja na sadaka za watoto wako wote ama umekuja na yako binafsi? Umekuja na za ndugu zako na dada zako ama umefanya namna gani? Alikaa mahali pale. Namba 2, yeye ndiye alikuwa akiongoza maombi ya toba kwa familia. Ndiye alikuwa anasimamisha familia, anawaambia, maandiko yanasema akiwatakasa. Simesema akiwatakasa. Akiwatakasa kwa njia nyingine, akiongoza maombi ya toba. Akasema wenda walifanya uovu. Sasa ndio hiyo kitu huyu mtu anaitwa Ayubu alikuwa anafanya. Anaongoza sala ibada. Anainua madhabahu yake kwa watoto wake. Na akasema wenda walikosea Mungu. Wenda walifanya uovu. Kwa hizo party ambazo walikuwa kenda hizo party, sio party zote zinakuwa nzuri. Sometimes pengine wengine wako wameoa walileta magari friend huko. Wengine walifanya makosa, wengine walifanya dhambi. Wengine walifanya nini? Lakini baba alikuwa hapo akitubu kwa niaba ya watoto wake. Bwana asifiwe sana. Akiwatakasa, akiwaongoza kwa hapo. Namba 2, alikuwa anabeba vitu. Namba 3, alikuwa anabeba kitu zaitwa family sacrifices. Family sacrifice. Na hapa ndio kitu tumeshindwa kama kanisa. Kwa nini familia hazijakombolewa? Kwa nini familia hazijafunguka? Kwa nini familia hazijafika mahali Mungu anataka? Kwa sababu hatuna watu ambao wanaweza simamisha sacrifices za familia. Na hata kama tunasimamisha sacrifices za familia, wengi tunasimamisha tu kulingana na wewe binafsi. Maandiko inasema alichukua moja. Leo kwa ibada, hata mimi watoto wangu wote kama mzazi niliwapatia kila mtu basha yake ya dhabihu. Kaambia chukua hapa. Mwenye kutekeleza hiyo ni mama yao. Chochote alikuwa anapata alikuwa anawapatia, wekeni hii. Wekeni hii mtapeleka kwa madhabahu. Sababu gani? Dhabihu utetea watu. Dhabihu upigania familia. Wala tumekuwa hapa kwa maombi na hata juzi kwa kesha usiku. Roho aliongea mahali hapa. Na in fact haikuwa ni roho wa Mungu. Tukua tunavunja madhabahu ya muji. Tukiambia Mungu tunabomoa hii maroi tuajirie. Roho ikaongea ikasema hata watu watoagi madhabihu, watoagi sacrifice. Nilijihurumia. Nilijihurumia. Kuna mtu alikuja hapa juzi akaniambia, pastor, nimekuwa nikiombea Mungu, nikiuliza Mungu, ni kwa nini Mungu kuna ABCD kwa church. Akaanza kuongea mambo ya sacrifices. Leo area ya sacrifice tumepuuza. Familia zinaumia, ndoa zinavunjika.
Kwetu ninapongea mimi kama Solomon, kuna vitu havikutendeka mzuri kwa familia. Kuna watu wa kwa familia mambo haikuendea mzuri. Kuna vitu vilivunjika, kuna vitu viliharibika. Wengine walifungwa, kuna ndoa zilivunjika kwetu. Zikavunjika. Kitu cha kwanza nilifanya, mimi niliambia Mungu sioi mapema, nikakataa kuoa mapema. Kaambia Mungu sitaki kuoa saizi. Nilijua line yangu mimi ni mhubiri. Nilijua Mungu ameniita mapema. Nikaanza kupigana. Nikaanza kutafuta ni nini hiki kimetukula nyumbani? Ni nini inabomoa familia zetu? Ni nini inatuharibu? Nikapata suluhisho. Nilipopata suluhisho niliweka majukumu mazito. Nilijiambia na mimi sitaoa tu kuoa hivi. Number 1, nitauliza mapenzi ya Mungu ni nani nitaoa. Number 2, nataka kuoa ndoa takatifu, nitafanya harusi. Number 3, kuna dhabihu nitasimamisha inipiganie. Kuna watu ninaongelesha mahali hapa. Wenda nyumba yako imekuwa na shida kama zetu ilikuwa nazo. Ni nini umesimamisha? Kama shetani alivunja nyumba yako, kama shetani alivunja ndoa yako, kama shetani haribu vitu zingine, kama hakuna kitu unafanya, anaweza haribu tena. Anaweza vunja hiyo ndoa tena. Anaweza tenganisha hao watoto tena. Anaweza kukurudisha chini tena. Ni nini utasimamisha hapo ivunje hii madhabahu? Ambie mwenzako dhabihu. Ni wewe mwenyewe utajitolea hizi vitu. Sasa Ayub alikuwa pale family priest. Yeye ndiye alikuwa kuhani wa familia, na kwa ibada ya leo by force by fire ninainua wazazi mahali hapa ambao watakuwa makuhani wa familia. Ninainua kina mama mahali hapa ambao watakuwa makuhani wa familia. Nasema kama nabii kwa madhabahu haya, ndoa yako haitapomoka, jamii yako itasimama, dhambi ya familia ya watoto wako, ya ndugu zako, ya dada zako, wewe ndio utaifuta. Simama kama kuhani kwa familia. Ayubu akasema ninatubu, ninatakasa watoto wangu. Wao walifanya uovu. Sasa leo tumeachilia. Kama kuna kitu kinaniumiza, kuna aina ya umasikini ninakataa kwa familia. Sema tunakataa kwa familia. Nimeona familia watu hawezi simama na watu wao. Kuna watu ni matajiri kwa familia, hawezi inua ndugu yako, hawezi somesha watoto wako, hawezi simama na wengine kwa familia yako. Unafurahia wakikuwa masikini kwenyu. Maandiko inasema utajiri una mabawa, nayo inaweza enda mahali popote. Siwezi inuka niwache ndugu yangu na dada yangu ateseke. Siwezi inuka niwaachilie watoto wa Ayub. Walikuwa wakitana wenyewe kwenyewe wanakula pamoja. Sasa leo nasikia, niliwaambia hawakunisikia, niliwaambia wewe wachana haujui umuhimu wa familia. And that's why we pray for the family every day. Sasa Ayub akiwa mahali pale, number 1 akafanya kitu tunasema continuous sacrifice. Sikia, hebu songa pale hapo and up mali alitoa sadaka. Bwana asifiwe sana. Waenda azama basi ilikuwa hapo hizo siku karamu zisipokuwa zimetimia. Ayub hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamuka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote walivyokuwa. Number 1, alikuwa ni mtu ako na bidii ya kuomba. Hakuenda kwa kanisa, hakufanya ibada jinsi tunataka. Maandiko yanasema sadaka zake alikuwa akizitoa asubuhi na mapema. Kwa nini? Maandiko yanasema command your day. Ukisoma katika Job 38, usitoe hapo Job 38, command your day. Sasa jua inapochomoza asubuhi, yeye ametoa sadaka ya watoto wake, ametoa vitu za watoto wake. Leo kuna roho ya ulegevu kwa nyumba ya Mungu. Watu wanalala, hawataki kucommand vitu zao, hawataki kuchukua baraka zao asubuhi. Akasema namna gani? Akasema wamemkufuru, wamemfanya nini? Kwani Ayuba alisema yamkini kwamba huwa wanangu wamefanya dhambi na kumfukuru Mungu mioni mwao. Ndivyo alivyofanya siku zote. Kwa njia nyingine, ebu weka ya Kiingereza, weka ya Kiingereza, weka nyingine ya Kiingereza. Akasema alitoa dhabihu siku zote. Kwa njia nyingine, kuna kitu kinaitwa continuous sacrifice. This did Job continually. Yani akasimamisha dhabihu baada ya dhabihu. Kama hujasikia hiyo, come on. Nasema tena, akasimamisha dhabihu baada ya dhabihu. Sasa watu kwa familia, tunapotoa dhabihu zetu leo, ni mwisho mpaka next year. Na ujui level ya madhabahu jinsi watu wanainua. Watu wanainuka usiku na mchana. Kwa hii maombi, tumeomba, hakuna wakati watu walitoa sadaka na dhabihu kinyume na hii mkutano kama wakati huu. Watu walikuwa nasimamisha vitu kila siku, ninaomba. Hata kuna wakati roho wa Bwana aliongea mahali hapa. Tukabomoa, tukanasa roho kwa anga. Ikasema tumetoa sadaka, tumetoa dhabihu kuwafunga msiombe. Sasa wewe ulipeleka kondoo ndio dhizia. Mwingine amepeleka ng'ombe. Ndio ulipeleka ng'ombe, mwingine amepeleka hii. Lakini waliendelesha. Inaitwa continuous sacrifice. So what is killing the family today? What is killing the church today? Hatuna vitu vinaitwa dhabihu ya kufuatanisha.
Mimi nikitoa hivi kisha nimenyamaza. Unajua mwaka jana nilitolea watoto wangu sadaka na umekaa na watu wanatoa usiku na mchana. Huyu mtu wa Mungu alikuwa akitoa usiku na mchana kujenga madhabahu ya kwake, kuinulia watoto wake dhabihu huko mbele, kuwapigania, kuwatetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema hivi kanisa, hakuna kitu shetani anaweza fanya until umpe ruhusa. Sasa ni sisi tumepea shetani ruhusa ya kutupiga. Ni sisi tumepea shetani ruhusa ya kutuweka chini. Ni sisi tumeachilia. Hatuna mzigo. Sometimes tukitisha hizi vitu, watu ufikiria ni mhubiri anataka, watu ufikiria pengine kuna kitu fulani. Ah, Bwana Yesu asifiwe sana. Sacrifices zina level. Hawezi kuja kupigana na mtu alileta kuku ama akaleta kambuzi kwa madhabahu, ni sawa kulingana na level yake, na mwingine ameleta ng'ombe, muwe sawa. Lakini kuna vitu unaweza bomoa hiyo ng'ombe kila siku. Unaweza sema nitasongesha. Kuna mama moja alikuwa hapa kwa kanisa, ipokuwa alihama akatoka itauni alienda mahali fulani. Huyo mama alinitisha sana. Nilikuwa nakutana naye kila wakati anakuja na mabasha tano, basha sijui ngapi. Okay, ukiangalia kwa macho yake ilikuwa ni kitu kidogo tu ameweka ndani. Anasema, "Pastor, hii ni mtoto wangu, anaitwa John, hii ni ya Solomon, hii ni ya Freedom, hii ni ya Wisdom, hii ni ya Praise. Hiyo wiki nyingine anakuja, hii ni yangu, hii sijui ni ya biashara, hii sijui." Kila wakati alikuwa akitoa vitu. Kifai namna hiyo. Na madhabahu yenyewe alikuwa anapigana haikuwa ya mchezo. Kwao walikuwa wametoka kwa madhabahu zinahusiana na mambo ya devotion. Zinahusiana na mambo ya Illuminati, hizo vitu. Akawa anakuja mpaka wakati hiki kauza Mungu, ndio nilikuja nikasoma Biblia, continuous sacrifices. Sasa leo angalia, umeleta chenye umeleta, umefanya vizuri, lakini umeleta ya watoto wako wote. Utaambia, "Pastor, mimi nimebarikiwa, niko na watoto nane." Ni ukweli, ni baraka. Kuna wengine hata na watoto, umeleta ya watoto nane. Umesimamisha vitu zako ukisema, "Mungu, mimi ndio naongoza ibada za toba nyumbani kwetu." Sometimes hata tunapokutana nyumbani kwetu, kuna vitu ambazo huwa zinanisumbua kichwa. Tunapoenda nyumbani kwetu, badala ya kufanya ibada, tunaangalia nani alikuja na sukari, tunaangalia nani alikuja na mkate, nani alikuja na pesa ya kujipendekeza. Hakuna mtu anaweza simama aseme, "Hapa tunafanya ibada. Mahali hapa tunakataa. Hii maisha tunaishi sio yetu." Sasa sisi tunapenda watu kulingana na vitu zenye wanatoa. Sasa tukava, unaona leo Solomon alikuja na sukari kilo 2. Wachana na yeye, iko mwingine alinifinyia 10,000 na familia zinakufa. Na familia zinaharibika. Leo ninakutuma kama nabii, enda fanya ibada za nyumbani. Na wale wameenda nyumbani waambie mfanye ibada nyumbani. Weka familia chini, waongoze ibada, fanya ibada mahali hapo, chukua sadaka, pelekea kuhani wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Vunja madhabahu, waongoze kwa toba. Waambie tunatubu dhambi, tunatubu makosa. Watakase, wafundishe hofu ya Mungu. Sasa tukikaa hapo tunasongesha wale wako na sukari, wale ambao hawana vitu tunaweka kando. Kwetu mwaka jana nilipokuwa nikiomba turuke mwaka huu. Okay, nashukuru kwetu Mungu ametusaidia vitu 2-3 huwa tunakutana. Nikaenda mlima nikaomba. Nikaambia Mungu nisaidie, kuna vitu nataka za familia yetu. Mungu akaniambia, "Alika watu wako wenyu wote nyumbani kwenyu kwako." Na Mungu akanipea pesa. Sikuwa na pesa, but niambia Mungu kama ni ishara nipatie pesa. Namba 2 nikajua chenye watu wetu wanapenda. Mimi najua chenye ndugu zangu, dada zangu wanapenda. Bwana asifiwe sana. Tarehe 1 wakaja nyumbani kwetu. Wakaja wote na watoto wao na familia zao, but nilikuwa na sauti ya Mungu. Tulipofika pale tukafanya ibada. Tukazungumza, nikawaambia ABCD, nikahubiria, nikaongoza toba, nikashukuru, nikafanya yenye nilifanya, nikadecree chenye Mungu alitaka kwa familia. Last year tulipokutana kuna vitu tuliombea. Ashukuriwe Mungu, akaanza kutoa ushuhuda chenye Mungu amefanya nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wa dada yangu wawili, Mungu akawafungulia njia. Kuna mmoja mke wake akaandikwa kwa serikali, ameandikwa kwa serikali permanent, ambaye mwenzako permanent kwa serikali. Ameisha kufanya kazi ya hivi tu hivi hajaandikwa permanent. Mtoto wa tatangu mwingine ako mahali pale akaandikwa permanent kwa shule tena ya serikali. Hata usiposema amen ni kwetu. Baada ya kuomba nikampia Mungu, akanizungumzia kuna APCD itatendeka mwaka huu. Sasa mimi kama nabii, kama kuhani kwa familia, nimewatolea dhabihu. Ninasimama kwa pengo kuambia Mungu chenye umetuzungumzia kitendeke. Sisi tukifikana kwetu ni makesi, ambie mwenzako kwetu ni makesi. Tunaitwa kukaa chini kufanya makesi. Unajua huyu ndiye aliharibu kwetu, huyu ndiye wachana na mambo ya kuharibu kwenyu na makesi. Fanya ibada kwanza. Baada hapo kama kuhani nikaitisha sadaka, leteni sadaka hapa. Hawezi nisikiliza hapo bure. Wakasanya sadaka yote, kulikuwa na mama hapo. Mama ako na mamlaka kwa watoto wake. Nikachukua hiyo sadaka yote, nikapea mama, "Chukua mama hizi pesa za watoto wako." Nikamwambia mama, "Simama, bariki hawa watoto wako." Mama akazungumza baraka, yeye akabariki, wewe akabariki, akabariki, akabariki. Ambie mwenzako na iko kwa mfuko tayari. Alafu mimi kama kuhani wa familia nikamwambia, "Mama, na fungu la 10 unatoa kamili mahali hapa." Mama alitaithi kwangu hiyo siku. "Hayo unasema nini wewe?" Nikachukua fungu la 10 ya mamangu hapo hivi. Tena nikamwambia, "Naitaka kamili."
Bwana Yesu asifiwe sana. Naitaka kamili. Kambia dadangu mkubwa hesabu hizo pesa ni ngapi? Kahesabu akahesabu hiyo ni ya kwetu. Akahesabu nikamwambia fungu kamili. Nikachukua nikaweka kwa mfuko. Family priest. Anapigania watoto, anapigania familia yao. Si tukopa shetani aliua familia. Hata wengine leo pengine wanaenda kukutana saa 8. Unaenda sasa mumekaa vile mtafanya kesi. Tunaenda kufanya kesi, huyu ndiye alinua majembe kwa familia, huyu sijui ndiye alifanya nini. Nimekuja kuambia ni ukweli. Tutafanya makesi na tutafanya ibada. Nani ataongoza kwa toba na ni maroho? Nani ataongoza kwa toba? Nani ataongoza kwa utakaso? Nani atawatolea sadaka? Vita zingine tunapigia, tunapigana, wazazi wetu hawakufanya. Mama yako hakukutolea sadaka, baba yako hakukutolea sadaka. Wengine tulipopelekwa dedication kwa kanisa, tulifanyiwa dedication za kidini. Naenda tu hapa baba tumeleta huyu hakuvunja madhabahu hakutangazia anga hakuna vitu zilitolewa huko. Kuna siku tulienda mahali ibada nikafundisha mambo ya dedication mpaka watu wakubwa wakakuja kufanyiwa dedication. Sema pastor sisi hatukufanyiwa dedication. Sasa hiyo kitu. Sasa number 1 nataka ujue namna hii. Shetani anajua area ya kuattack. Sasa ni nini kilitendeka? Mahali hapo baada ya Ayubu amefanya kenye anafanya ndio shetani aliomba ruhusa. Ndio nikasema sometimes shetani anajua area ya kutupiga. Aliomba ruhusa akaenda. Na leo mahali hapa niko na uchungu. Na mafuta moja Mungu ameachilia mwaka huu, ambie mwenzako. Mafuta moja Mungu anaachilia mwaka huu. Mwambie tena mafuta moja Mungu anaachilia mwaka huu. Utatajirika upende usipende. Nimesema utatajirika upende usipende. Utapata mali upende usipende. Nimesema tena utatajirika upende usipende. Utapata mali upende usipende. Sasa shetani alipokuja mahali pale, akaenda kwa economy ya familia. Na hii ndio kitu nataka tuombe leo na uchungu. Akaenda kupiga uchumi wa Ayubu. Sababu gani alipiga uchumi wa Ayubu? Kwa sababu alijua Ayubu alikuwa akitoa sadaka. Alikuwa akitolea watoto wake dhabihu. Alipopata nafasi ya kwenda kumuattack, number 1, alienda akaattack nini? Akapiga sadaka za wanyama. Kwa sababu gani alikuwa akitoa burnt offering? Burnt offering ni dhabihu. Ni vitu ambazo zinachomwa ziongelewa tena. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa ni nini shetani alifanya? Aliattack madhabahu ya familia. Alipiga the altar of the family, aliattack. Madhabahu ya familia ilikuwa inabeba utajiri. Akaenda akafirisisha familia. Alipofirika kwanza na kajua mahali nitapiga sadaka zenye zilikuwa zinaletwa. Na hii ndio kitu nataka uwe na ufunuo. Sometimes shetani upinga watu kutoa sadaka. Atakikuja kuattack familia, nambani anaenda kuattack mahali pana nguvu ya familia. Na ndio unaona watu wengine hata ukiwaza kuomba, kasikia tunapingwa, pesa zimepotea. Si shetani anajua wewe ni tither. Si anajua wewe ni giver. Si anajua ni sacrifice. Umetoa utamwesha. Na nataka kuambia hakuna vita ambazo ni rahisi kushinda mali unasimamisha sacrifice. Ile kitu wani nahurumia hapa sometimes. Wengine wenye mnapigana na watu na mjui kutoa dhabihu. Mumepigana na madhabahu, mmepigana na watu na mjui kutoa dhabihu. Sasa ya kakuja na mbao akaua ng'ombe, hakukimbilia watoto, alianzana na masadaka. Akapiga. Kwa sababu gani alipiga wanyama? Maandiko inaongea kwamba sacrifice ni kitu cha damu. Ni kitu ambacho kiko na damu ndani yake. Maandiko inasema ya kwamba walimshinda adui kwa damu ya Yesu. Walitoa ushuhuda kwa sababu wali overcame the enemy kupitia kwa damu ya Yesu. Sasa anajua nguvu za damu. Sasa sacrifice ni kitu ambacho kinabeba damu. Na ndio naona sasa leo siku ya leo tukianza kuongea mambo ya sacrifice, watu wanafikia sisi ni wendawazimu. Sacrifice ni kimunyama. Okay, ndio unaweza kuiconvert kwa vitu ambazo unaiconvert. Ninajua gharama ya ng'ombe ni 20,000. Najua gharama ya kondoo ni 20,000. Ninajua hii ni kondoo 5 nimetoa kwa mfano ya pesa. But sacrifice ilikuwa ni vitu zinasungeshwa mbele. Sasa yeye akapiga wanyama wote akaweka kando. Kuanzia hapo maandiko inaongea jinsi alipepeta huyu mtu. Akapiga kila kitu ndio akakuja akaua watoto. Akawacha sasa Ayubu amekaa hapo chini. Flat. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameketi hapo chini flat. Ni nini kilitendeka mahali pale? Nataka kusema ya kwamba shetani aliattack the area of sacrifice. Nataka kuambia kanisa siku ya leo, kuna vitu vitatu lazima upiganie. Na hata mwaka huu nimeapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kutembea na majina ya washirika wetu mahali hapa. Nataka kutembea na majina za mapartners wetu kwa huduma. Ninataka ombi moja nitaombea. Ni kwamba baba, hawa watu wafanikiwe. Hawa watu wainuliwe. Wapate favor. Wapate promotion. Kazi zao adui hata piga. Natangaza kama nabii mahali hapa. Roho yote inapiga biashara yako, inapiga promotion yako, inapiga kazi yako. Die by force by fire. Biashara yenu iachiliwe. Kanisa liachiliwe. Mashamba yenu iachiliwe. Biashara yako iachiliwe. Mahali pa kazi yako paachiliwe. Na kila adui ameinuka kupiga kazi yako. By force by fire. Scatter. Tomeka. Anguka kwa jina la Yesu. Hatutakubali kazi zetu zizimwe hapa. Akapiga area hapo ya matoleo. Akapiga ma area ya matoleo. Akapiga madhabahu yao ambayo ilikuwa inawatetea.
akapiga area ya sacrifice. Kuna area ya statu, you must be very careful in your life. Number one, sacrifice ya maombi. Sababu licha hizi vitu zote, Ayubu alikuwa akiomba. Maombi ni sacrifice. Anytime you pray, anytime you fast, it's a sacrifice. Maandiko yanasema na mtoe miili zenu kama dhabihu takatifu mbele za Mungu. Sasa leo watu wengi area sacrifice, their prayers and fasting kwisha. Watu walipigwa wakawekwa nje. Mtu hawezi funga siku mbili, hawezi funga siku tatu. Na kwa ulimwengu wa giza hata watu wa devotion huwa wanafunga. Mlisikia ile ushuhuda msichana alitoa hapa? Ni hapa masijini wapi nilisikia? Wanafunga, sacrifice ndio wapate nguvu. Kuna kipindi niliona kwa TV siku moja. Wanacheza, mtu akaenda kuchukua vitu za kimashetani shetani. Akaambiwa aende afunge siku 40 na asijipake mafuta na asijui asifanye nini, asioge, afanye akaiva after 40 days. Akaambiwa hivyo. Sasa kanisa leo, roho ya starehe. Wengine wakisikia maombi wanatoroka kanisa, hawezi kuja kanisa. Wengine wakisikia kesha hawezi kuja, area ya sacrifice. Wengine wakisikia fasting kama hii tumekuwa area ya sacrifice. Kufunga isa sacrifice. Ni umejitolea hii mwili iteseke. Hii mwili irudi chini. Umejitolea uparare kwa sababu ya Yesu. But iko na nguvu yake sacrifice. Mungu anayerewa ni sacrifice. Number two, sacrifice of ya huduma. Huduma ina sacrifice. Huduma, it needs a lot of sacrifice. Nire sijawahi uongeresha hapa ile gharama tunalipa kumaintain huduma. Ile vitu tumechukua loan, tumekopa. Sometimes huduma ni tough. Kuna vitu mnaweza ona tu tumesimama hapa ni kama tuko na pesa. Lakini kwa area ministry inafika huduma inataka gharama. Nitachunga kipawa. Nitachunga huduma. Nitatoa vitu zangu kwa sababu ya kazi ya Mungu. Nitatoa vitu zangu kwa sababu ya kazi ya Mungu. Sasa leo watu akisikia kazi ya Mungu nasikia to complain. Hata kuna siku nisikia complain. Pastor anaenda huduma na sisi na huwa hatulipi. Sasa mimi ninaenda huduma ninalipwa na nani? Anaenda na sisi tutakula nini, tutakunywa nini? Sometimes unaweza ona hizi vitu zimetolewa hapa useme bas. Hapa ni mamilioni ya pesa imetumwa hapo. Lakini nikikupa records wakati mwingine uone vile pesa zinatoka. Sunday niliongelesha mwingine kwa ofisi, ninashukuru alikuwa kwa ofisi. Aliona tulifanya mpaka akarudi kwa mfuko yake akaniongezea pesa nyingine. Pesa tulichukua hivi tukatoa iende ilipe. Sacrifice. Sometimes watu wanaweza nyamaza. Sometimes tumetoa vitu zetu kupea watu. Sacrifice za huduma. Sasa shida wakati tuna sacrifice za huduma, unapata roho ya uchanga wa kiroho. Unajua tunatoaga pesa zetu kupea watu. Ni ukweli tunatoaga. Unajua mimi nasimamaka na, ni ukweli unasimamaka na. Ndio inaitwa sacrifice ya huduma. Sasa wewe fanya. Enda fanya. Kupatikana. Kuja kanisa ni sacrifice. Kuja kulala hapa ni sacrifice. Sasa huduma inataka sacrifice. You sacrifice. Number three, sacrifices za sadaka. Sasa ni mali imefika. Tunahitaji watu waende level nyingine. Waambie Mungu mwaka huu sitatoa kiwango fulani ya pesa. Sasa miaka zilianza niliambia hapo watu juzi. Mimi nikiwa mdogo tulizoeshwa hizi macoins, kutoa coins. Unaona mtoto coin, wakati wetu ndio hiyo. Nimekuja mpaka nimeenda, nimekuwa youth kwa kanisa, coin, nimekuwa mzee coin. Hiyo ilitokea huko nyuma. Akuja nikaambia Mungu hiki kitu nimekataa. Mimi siwezi toa hiyo, sitaki, sitoki. Nikaambia Mungu nyumbani hatukuzoeshwa fungu za 10 kutoa. Unaona hata leo fungu za 10 zinasumbua watu kwa kanisa. Watu haaminiki, bora nimeweka kwa bahasha, nimeandika, nimetiki. Nikaambia mke wangu na watoto wangu tusiwahi wapea coins wapeleke kwa kanisa. Leo sasa watoto wangu hakuna hata mmoja anatoa coin. Nilikataa. Hata mimi mwenyewe nilikuwa naombea watu hapa juzi ya kwamba mwaka huu kuna level ya sadaka nataka kutoa. Sasa umezoea kutoa 50 mpaka ikaingia kwa anga yako. Si ujitume mbele. Unangoja Mungu akuzungumzie, jitume. Sasa sacrifice sadaka matoleo imesumbua watu. Mtu hawezi sema Mungu nina sacrifice nachukua loan nipeane kwa kanisa. Niliuliza Mungu siku moja, Mungu hawa watu wanapeana mashamba, hawa watu wanapeana magari. Nimesikia ushuhuda watu wanapewa milioni 2, milioni 5. Mungu wanapeanaga namna gani Mungu? Niliuliza Mungu, hawa watu wanapeanaga namna gani? Nikakuja nikagundua hawa watu wanajua sacrifice. Ni watu wamepigana, wamevunja limitations za kukatalia. Nikaambia Mungu hata mimi nataka kuwa hapo. Nataka nipeane magari kwa huduma, nataka nipeane mashamba kwa huduma, nataka nijenge vitu. Kwa mtu mmoja kwa Biblia, alijenga kanisa peke yake. Alikuwa ule akita, maana akasema alijenga kanisa peke yake. Sacrifices are giving. Sasa leo mambo ya giving ikaanza kuongea, unaona hata utakosana na watu. Utakosana hata na sisi viongozi, utakosana na sisi. Shida sasa ni wewe ni kiongozi kwa church. Wewe ni mhubiri kama mimi na uko na uoga ya imani. Utafanya kazi gani hapo? Sacrifice za giving. Sasa huyu mtu wa Mungu kutolea watoto wake iko shida.
kuinua madhabahu ya sadaka haikuwa shida. Sasa wengine leo watu akinua kitu atalia. Atakileta kitu kama hii ataongea miaka 3. Akinunua kiti kama hii ataongea miaka 20 kiti tu. Nikamwambia Mungu, hii roho nataka itoke. Sitaki ndani yangu, sababu kuna area ambapo Mungu anataka we operate in the levels of giving sacrifices. Ni nini imeinua kanisa ya Nigeria? Kanisa za Nigeria zinainuka. Watu wametoka kwa level ya kupeana sadaka, wameenda kwa sacrifices. Hawapeani hizi vitu. Mtu anaenda anaenda huko mbele. Mimi nimejituma huko mbele. Nimeamua mahali nimefika, mimi nitanunua kitu kama hii. Nimeamua mahali nimefika, nitajenga nyumba ya Bwana, nitapeana hizo vitu. Sasa leo watu wengi kwisha hatuna hiyo, tunaogopa. Nimeona hata sometimes ku risk kwa kazi ya Mungu hatutaki, lakini ku risk kwa sababu ya kazi za wengine tunakuwa number 1. Angalia aliye karibu na wewe, muulize, umewahi kuwa garanta wa mtu? Muulize, ulimchukulia pesa ngapi na ukasaini na kitambulisho chako yeye ni garanta? Ukiona ananyamaza na smile, mwambie ninakujua mahali unaelekea. Sasa kama you can risk your life kwa sababu ya rafiki yako umchukulie loan, hawezi risk maisha yako kwa sababu ya nyumba ya Mungu. Useme Mungu, na mimi nimechukua loan nilete kwa kanisa. Pastor wache kulialia hapa keyboard na madrum sets na vitu gani? Sasa saizi tunatoka. Nasikia wakati mwingine tukifanya mikutano watu wanacomplain, mikutano inakula pesa mingi. Unaalika wageni wanakuja wanakula pesa. Sasa ni mimi ninaenda kufanya mikutano. Bado utatoa pesa tu. Umekataa wageni, sasa ni mimi utanituma kwa mikutano. Sasa crusade ya kwanza iko inakuja, mbe inakuja, tunaenda. Na vyombo niko na maspika huko, niko na waambie hizo vitu vile zitafika huko uende ute, na ninakutaka na upande gari ukuje. Ambie mzako iko mtoto anaenda kuzaliwa mahali. Hiyo wezi roga imeiva. Tukitoka hapo tutaenda mlimani. Tukitoka hapo tutaenda machine. Hizo zote tutafanya mikutano. Inataka pesa. Na sio mkutano moja. Hii mwaka nataka kufanya mikutano 8 za open air. Bado utatoa pesa. Ambia mwenzako utatoa tu. Nilileta wageni ukacomplain. Sasa ni mimi mwenyewe ninafanya. Utatoa sadaka, utaleta kila kitu. Tuko na TV tunalipa. Tuko na radio tunalipa sacrifice. Tuko na watu tumesaidia kusomesha watoto sacrifice. Sasa ile ninaongea, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitu cha kwanza nataka kusema ya kwamba shetani alijua damu ya Abeli ilifanya Mungu ashuke. Sasa wakati Abeli alipouawa, damu ikamwagwa chini akauawa. Shetani anajua kwamba Mungu alishuka akasema, nimesikia damu ya mtu inalia. Sasa sacrifice nimesema ni vitu ambavyo vinabeba damu. Sasa walipopiga ng'ombe akaua kila kitu, shetani alijua basi, acha niharibu hii, inafanyaga Mungu anakuja haraka. Acha niharibu hii. Ambia mwenzako, sacrifice ufanya Mungu anakuja haraka. Sema kwa sauti, sacrifice ufanya Mungu anakuja kwa haraka. Sasa nataka kusema ya kwamba mafamilia mingi ambapo zimekutana, number 1, hata wakikutana kama familia hatuna prayers. Tukikutana kama familia hatuna repentance. Tukikutana kama familia hatuna service ya neno, hakuna mtu anahubiri. Ni chakula tu zimewekwa hapo, tunakula kula, tunainua mikono juu. Hakuna mtu ataongoza toba, ataongoza watu watubu wa familia. Na wewe ndio unajua dhambi za kwenye za zinakula kwenye. Sema 2024 nimekataa by force by fire. Sema nimekataa by force by fire. Mikutano yote ya jamii, kabla tujafanya chochote nitainua ibada mahali pale. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 1, you must pray for the unit of the family. Lazima upiganie unit ya familia yenu. Maandiko inasema hivi katika Mhubiri 4:4, Mhubiri 4. Tufungulie hapo Mhubiri 4. Mhubiri 4. Fungua Mhubiri 4. Naelekea kumalizia hapo na stress sana. Mhubiri 4. Mhubiri 4. Mhubiri 4. Umefika mahali pale. Mhubiri 4. Inasema rudi hapo, umeanzia hapo 10. Bwana asifiwe sana. Rudi 9. Sawa. Afadhali kuwa wawili kuliko moja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome yangu ya TV. Afadhali kuwa wawili kuliko moja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Twende 10. Kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwenzake. Lakini ole wake aliyo peke yake aangukapo, wala hapana mwingine wa kumuinua. Endelea, hiyo inafuata. Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto. Lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto? Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Endelea 12. Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampinga wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. 13 akasema nini? Heri kijana maskini. Okay, wachana hiyo. Bwana asifiwe sana.
akaongea mahali, akaongea the power of unity. Akasema wawili tu are better than one. Wakikutana pamoja kuna nguvu. Wakikaa pamoja na moto. Wakikaa pamoja wanaweza piga adui haraka. Watampinga adui haraka. Sasa what is happening today? Number one, shetani anajua nguvu ya bloodline. Sasa mimi niko mahali hapa na huyu ni mke wangu Pastor Susan, kuja hapa haraka. Huyu. Sasa huyu ni mke wangu. Watoto walienda wapi? Tawagonga hapa leo. Uko kwa praise team, kuja hapa haraka. Kuja hapa. Sasa ndio huyu. Huyu ni mke wangu. Hao wengine wako wapi? Usiwape chakula jioni. Simama hapa. Angalia watu huku nitawachapa. Angalia watu hapa. Ambia ni mwenzako ni pastor anafanya kazi. Akirudi nyumbani ni reverend, ni mzee. Sasa iko sawa. Bwana asifiwe sana. Nitakunulia maziwa leo. Sasa huyu hii ni damu. Ambia mwenzako hii ni damu. Ndio familia yangu. Tumefunganishwa na nguvu ya nini? Sasa kama sisi ni damu moja, ambia mwenzako damu moja. Nini kitazuiria watu wa damu wasifanikiwe? Tumezaliwa na baba moja, tumezaliwa na mama moja. Tunakaa pamoja, tunaishi pamoja. Sasa tukishikana tuseme ya kwamba umaskini hakuna kwetu. Nani yako na roho ya kupiga mwingine hapo? Nani yako na wivu ya kupiga mwingine hapo? Tumekataa roho kwa familia. Tunakubaliana tutakuwa na makampuni. Tunakubaliana ya kwamba watoto wetu watasoma. Nani atazuiria? Sasa there is power in unity. Sasa hakuna mtu anaweza ombea familia. Ambia mwenzako hakuna mtu anaweza ombea familia. Kama familia ikutane na ikubaliane pamoja, tutajenga magorofa tauni hii. Tutanunua ndege tauni hii. Tutajenga minara tauni hii. Hakuna mtu atatupinga. Nyinyi ni familia moja, ni damu moja. Sababu tunaishi pamoja, tunakaa pamoja, tunakula pamoja, tunakunywa pamoja, tunatembea pamoja. Sasa ile shetani amekuja ni kutenganisha. Sasa anatenganishwa, akakanapelekwa huku. Sasa kakipelekwa huku, huyu anarudishwa huku. Rudi vikido. Mimi nabaki hapa peke yangu. Sasa nikiwa hapa, niko na uchungu na huyu, niko na uchungu na huyu. Shetani anasukuma. Alafu na sisi wazazi, ambia mwenzako na sisi wazazi. Tunapenda mwenyako na tupe. Aka kanakuja kako na pesa. Sini kweli? Kanaleta pesa wote kanapea mama na baba hapo. Kwisha. Alafu kesho unasikia, eh? Mnajua hata nyinyi mnaweza kaa huko. Pesa ya praise peke yake inanitosha kula mwaka mzima. Angalia ile karibu na yeye, umuulize hata wewe unapenda kwa watoto wako unapenda nani? Mwenye anakujaga mikono mitupu ama mwenye anakujaga na sukari? Ati walianza? Okay, wale okay, mkienda nyumbani kwenyu, mandugu zako, dada zako, mkienda kwa wazazi wenyu. Wazazi wako wanatajatajaga nani sana? Mwenye anafanya nini? Kwa hivyo shetani alitupata. Mwenye mfuko imeponona. Ndiye anatajwa, anapigiwa simu kila wakati. Ndiye anaitwa kila wakati. Sema nimekata hiyo by force by fire. Amuuliza pili, mkikutana mnaomba ama tu ni chakula na mkule na muende. Alafu muongelee vile mlikula nyama na sukari na mazi na mashetani imejaa kwenyu. Kwa hivyo ziko kwenyu wewe umesema hata ni wangapi wamewahi kutana wakapigana tu hata mkuongea ukaachia masufuria yote hapo kila mtu akae. Iko hapa. Basa kaka umefumua wewe. Okay, ninafundisha uone. Sasa maandiko inasema wawili rudi hapo juu, rudi hapo juu. Inasema two are better than one. Kwa njia nyingine the power of unity. Watu wakikubaliana. Sasa ndio mnakuja. Ami wenzako wavulana hawa kweli. Na vile niomba Mungu anipe wavulana wengi. Umeanza mapema. Lakini mwatolea sadaka. Rudi hapo juu. Wewe pita unaweka wawili wa kirara na ujoa. Wewe enda huko. Aya rudi tisa. Afadhali kuwa wawili kuliko nani? Maana wapata ijara njema kwa kazi ya. Yaani utapata matokeo itapatikana. Namba 2 anasema namna gani sasa twende 10? Kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwingi. Sasa aka kameanguka jiangushe. Nani atakainua? Sasa kwa familia kuna watu walianguka kibiashara,
walianguka kiuchumi, walianguka hawana kazi, umenua nani kwenyu? Unajua unangoja kaanguke ile mwereka ya mato? Maandiko inasema mwenye amerudi chini. Sasa kuna watu wako na vitu hapa. Ambi mweza, kuna watu wako na vitu hapa. Na ndugu yako anatamga tanga taunina dada yako. Umemfanyia nini wewe? Unit in the family. Sasa akasema namna gani? Ole wake aliye peke yake angukapo ana na mwingine wa kumuinua. Sasa una mtu akukupa. Ndio naona sasa leo familia ikipona na naomba nimerudia tena. Familia itainuka. Hatutaenda kuchukua loan za interest huko. Utakujaka kwa ndugu yako anakupea pesa, shika hii, enda rudisha pesa yangu baadaye. Bwana asifiwe sana. Kwanza nika kusema unit itafanya tupendane. Unit itafanya tukae pamoja. Unit itafanya hakuna chuki mahali pale. Unit ikikuja mahali hapo tutachukua mzigo ya wengine. Tutachukua mzigo ya wengine. Sasa leo hata kuna watu hapa kwa familia, hata akikukopesha na kukopesha na interest. Nimeomba pembe yako inuke. Uwapatie free na uwaachie hata wengine waachie. Akasema sasa sisi tumeachilia, wewe ni kuhani wa familia. Umeachilia familia yenu itawanyike kwa nini? Hata kama walikutukana umewaachilia wa nini? Unawaachilia watawanyike kwa nini? Mimi naongea tena, narudia mahali hapa. Mungu akikuinua, tafadhali hata wengine wapatie mshahara. Iko mtu ninajua ako na mali mingi sana na mandugu zake hapa tauni, wengine wanaendesha boda boda, wengine wanauza makaa, wengine atasijua wako wapi. Na mali yako nayo. Niwe na mali ndugu zangu wauze makaa, ambie mwenzako uwe na mali ndugu yako auze makaa. Uwe na mali ndugu yako afanye kazi zile za ngumu ngumu. Mubarikiwe. Uza mwenzako uwe na ndugu yako na mali ndugu yako akae hapo. Hata mwingine niliona ni kinyozi, ndugu yake ni na ako na mali na kinyozi. Sisemi kinyozi ni mbaya, lakini lazima uinue hawa watu. Bwana asifiwe sana. Sasa you must pray for the unity of the family. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Number 2, lazima tufike mahali tutavunja hizi mipaka kwa familia. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia familia ya Isaac, kulikuwa na division. Isaac, kulikuwa na mtoto wa mama na mtoto wa baba. Sasa kwa familia ya Isaac, mtoto wa mama alikuwa ni nani? Mtoto wa baba alikuwa ni nani? Sasa angalia kwa familia. Tumegawa watoto hivyo. Iko mtoto wa mama, iko mtoto wa baba. Aya. Angalia ile karibu na yeye tena. Mwambie iko mtoto wa baba, iko mtoto wa mama. Hebu discuss kidogo, nimekupea ruhusa. Oi, angalia ile karibu, mwambie wewe ni wa baba ama ni wa mama? Kwenye wewe ni mtoto wa baba ama ni wa mama? Amesema ni mtoto ya nani? Eh, hey, wa baba, mumenyang'anya wa mama watoto. Ah, kwako. Unajua kitoto kia mama kinatetewago na mama. Unajua Jacob kilitetewa na mama mpaka kikaiba baraka wenyewe. Akiwa mwerevu ni wa baba. Akiwa mjinga ni wa mama. Na maandiko yanasema mtoto mpumbavu ni mzigo wa nani? Na mtoto mwerevu. Lakini nataka upate point. Inheritance na baraka zinakuwaga na baba. Mwenye kurithisha na kubarikisha, hiyo sauti ya baraka, ambie mwenzako ni baba anakuwaga nayo. Na mwenye kujenga hiyo baraka, mwambie mwenzako ni mama. Sasa baba kitangaza baraka, mama wewe ndio wa kujenga. Amen, na iwe kwako hivi. Sasa leo kwa nyumba zetu, kwanza kuna jamii ninajua. Ambie mwenzako kuna jamii tunajua. Watoto wao wanaitaka na majina ya kwao. Mtoto wa kwanza akikuja anaitwa mjina ya nani? Ya baba ama ya ma, itadipendi amezaliwa nani. Iko mtu hata leo ni rafiki yangu sana. Watoto wote ambao walizaliwa upande ya kina mama yao, wameitwa majina ya kina mama yao, wanachukiwa mpaka leo. Wala wameitwa upande ya kina baba yao, wanapendwa. Uyi tulimzaa kwetu, uyi tulimzaa kwetu. Sasa mimi nashukuru Mungu, mimi nilizaliwa upande ya kina mama yangu, jina yangu ni upande ya kina mama yangu. Lakini nashukuru Mungu. Sijiona hiyo upendeleo kwetu. Lakini sasa iko.
Na ikitu ilikosti. Ilikosti Isaac. Alipoanza kufanya hivyo, mtoto akaenda. Jacob wamezaliwa. Mwisho naye Jacob hiyo kitu inamkosti. Anazaa watoto wengi. Alafu kuna kitoto kinaitwa Joseph, si ndio? Akawa na upendeleo, akakinunulia nguo tofauti na wengine. Nguo iko na maua, ina shine shine, ina glitter glitter, si ndio? Alafu mandugu zake wakaamka, hiki ni kitoto kia baba. Kilionyeshwa maneno. Kiligongo mpaka kikatupwa kwa shimo. Sasa wewe uko mali hapa, kuna wale wamependelewa nyumbani unawagongaga, ama hiyo maneno uliokoka ukajazwa roho ikaisha hivyo? Uliza aliye karibu. Na sasa wewe sio mtoto wa mama na Yesu wa baba, mnapiganaga? Eh? Joshua akasema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Akasema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu. Makusudi ya familia, the family was to serve God. Hiyo familia yako lazima imtumikie Mungu. The family was to serve God. Ambia mwenzako tena, the family was to serve God. Familia ilikuwa itumikie Mungu. Familia ilikuwa ni mtumikie nani? Imtumikie Mungu. Familia ilikuwa ni mtumikie Mungu. Sasa hii ndio kitu imekuja. Shetani ametuzuilia tusinue madhabahu, tusijenge kanisa la kwanza nyumbani. Ametuzuilia. Shetani anapiga uchumi ya familia isinuke, kwa sababu anajua tutatoa vitu kwa madhabahu. Shetani ametufanya tunapokutana hakuna ibada tunafanya. In fact tunapanga gharama kubwa za chakula. Gharama kubwa za chakula. Lakini hatufanyi gharama kubwa ya kuleta mhubiri achukue sadaka na dhabihu za familia. Atuleti, atupangi, atufanyi. Kuna mahali sisi binafsi, hii wiki ninaenda mahali na familia yangu. Bwana asifiwe sana. Na mahali ninaenda ni dhabihu zetu tunapeleka za familia. Tunapeleka dhabihu zetu za familia. Unajua nataka unisikie vizuri. Mama please, chukua kuku moja hii. Chukua. Shika mzuri. Kuja huku mbele. Kuja mbele hivi. Huyu ni mke wangu. Si ni kweli? Haya, leta sadaka. Ametoka nyumbani ameniletea kuku. Ambie mwenzako, nani amechukua kuku? Nani? Nani amechukua kuku? Kuhani. Ambaye ni nani? Ah, nimeipokea. Jioni itaenda wapi? Na leo nyinyi ni wazuri, mnajibu mzuri. Peleka kwa pastor. Nyumbani. Ami mwenzako, wacha kujikula. Wewe jifariji hapa, hata mimi ni mtumishi naweza kula, unakula vitu za mwingine, ni shauri yako. Sasa leo watu wengi wamejikula. Sema wamejikula. Sasa mimi najitolea hapa sadaka. Jioni mama anachukua unga anaenda huu. Alafu tunaikula tena. Nyinyi. Inatokea hapa inarudia wapi? Wewe. Na sasa hawa ndio watu tunalea, makuhani wengi. Kuna vitu zingine hata kama wewe ni mhubiri kwa familia yenu, hata kama uko mahali hapo uko na kipawa. Wewe wachana mchezo wa vitu zingine, wacha kujikula. Wacha kujikula, songesha vitu zingine mbele. Wacha kusema hata mimi ni mtumishi. Inarudi kwako, ni kujifunga, unajifunga. You are killing yourself. Na hii ndio kitu inafanya familia hazinuki, haziendi mahali. Sema nimekataa. Roho wa Bwana ananizungumzia mahali hapa. Nataka tuombe kazi zetu zifunguliwe. Nataka biashara yako inuke. Nataka ufanikiwe. Tunataka familia zipone. Tunataka tuinue makuhani kwa jamii. Inua mkono yako sema, baba yangu, baba yangu. By force, by fire. Nakataa roho ambayo inapiga familia. Nakataa hiyo madhabahu Jehova. Nakataa by force, by fire. Roho yote ambayo imetutenganisha, imetenganisha familia. Catch fire. Catch fire. Catch fire. Catch fire. Madhabahu mabaya tunakataa. Nimetambua kupitia neno lako, Ayubu alikuwa kuhani wa familia yake. Familia yake ilikutana, walikuwa na family meeting, walikuwa na get together, na baba aliwaongoza toba, walitoa sadaka,
walitoa dhabihu, walitubu, waliinua madhabahu ya familia, kwa njia nyingine waliinua kanisa ya familia. Hey my God, tunainua kanisa ndogo kwa nyumba yako, inua kanisa ndogo kwa nyumba yako, inua madhabahu ya familia yako, ambia baba nitafanya ibada mahali hapa. Hey my God, kuna watu wafanyi ibada kwa nyumba zao, kuna watu hata wana ibada, hawaezi omba pamoja, hawaezi soma neno pamoja, hawaezi toa sadaka pamoja ya familia. Hey, kataa hiyo leo, ambia baba by force, by fire, by thunder, nimepata ufunuo, familia yangu haitatawanyika, familia yangu haitapomoka. Hey my God, navunja hiyo madhabahu, ninainua familia, nainua ibada, nainua madhabahu ya familia. Hey, inua wewe, omba. Nataka kuona watu wakiomba. Familia ndio kanisa ya kwanza. Jamii ndio kanisa ya kwanza. Wewe omba wewe. Kata hiyo maro. Nisikii watu wakiomba. Wewe omba. Omba uko nyuma, omba, simama kwa miguu yako. Ambia Bwana tunakataa. Hii maro imevuruga familia. Hii maro imevunja, my God. Hatuna madhabahu strong kwa familia. Hatuna altars nzito kwa familia. Leo tunainua hizo altars kwa familia. Tunainua hizo madhabahu kwa familia, my God. Suinue, my God. Wewe mzee ndio kuhani wa familia. Mama uko mahali hapo, wewe ndio mwenye kujenga hiyo maono. Hey my God, hey my Father, shaka baganda, my God, omba hiyo maombi. Unaomba inifurahishi. Ngoja kidogo, ngoja. Ukisikia unaomba na unazuiriwa kuomba, ni vile hiyo roho imepiga familia. Sika unasikia hiyo, funga hiyo mlango sasa, saka watu watoke ndani. Funga, usijali, ambia mwenzako baada hapa.